Kwa ajili ya kufungua kipindi chetu, twende mbele za Mungu kwa maombi. Tufungue kipindi chetu kwa maombi. Mtakatifu Mungu mwenye nguvu, uketie mahali pa juu palipoinuka, ninasema asante Baba kwa neema yako. Asante Mungu mwenye nguvu, uketie mahali pa juu palipoinuka, ninasema asante Baba kwa neema hii uliotupa Bwana. Asante Baba kwa upendo wako. Asante Baba kwa neema hii ya kipekee uliotupa Bwana. Tunaliadhimisha na kulitukuza jina lako Bwana. Baba, sisi kama watoto wako Bwana, tuko mbele ya madhabahu yako. Tumekimbilia kwako Baba, maana Mungu tunajua kwako kuna uzima, kwako kuna uponyaji wa taifa, kwako kuna uponyaji wa miili na nafsi zetu Bwana. Baba, tunasogea mbele ya madhabahu yako. Tunaomba neema yako Bwana katika ibada hii ya leo Bwana. Baba, tunahitaji neema yako na kibali chako. Tunahitaji neema yako na kibali chako Bwana katika ibada hii ya leo Bwana, katika damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, tunaalika uwepo wako mahali hapa Bwana. Tunaalika nguvu ya Roho yako Mtakatifu mahali hapa Bwana. Baba, tuhudumie, hudumia kanisa lako Bwana. Tuhudumie Bwana, sisi kama watoto wako, sisi kama kanisa, sisi kama taifa, sisi kama kabila Bwana. Tuhudumie Bwana. Hudumia kanisa lako Bwana. Tuhudumie Bwana. Hudumia kila mmoja wetu Bwana. Maana Bwana, tumekuja nyumbani mwako kuhitaji kula na kunywa mezani pako Bwana. Tunaomba neema yako Bwana na kibali chako. Nguvu ya Roho yako Mtakatifu Bwana ikatuhudumie Bwana. Mungu wa rehema, tunaomba neema na rehema zako Bwana. Pale ambapo Mungu tumeenda kinyume na mapenzi yako Bwana, tunaomba rehema zako, tunaomba huruma zako Bwana. Baba, neema yako yatutosha. Tunahitaji neema yako Bwana. Tunahitaji neema na kibali chako Bwana. Baba, sisi hatuwezi bila wewe Bwana. Sisi hatuwezi. Kanisa lako hatuwezi Bwana. Kanisa lako hatuwezi Bwana. Tunahitaji neema yako Bwana. Tunahitaji neema yako Bwana. Tunahitaji kibali chako Bwana. Baba, neema yako Bwana. Neema yako Bwana. Neema yako Bwana. Neema yako Bwana. Tunahitaji neema yako Bwana. Kanisa lako Baba, tunahitaji neema yako Baba. Kwa akili zetu Baba, sisi hatuwezi. Kwa akili zetu Baba, sisi hatuwezi. Tunahitaji neema yako. Tunahitaji huruma zako. Tunahitaji kibali chako mbele ya madhabahu yako, mbele ya kiti chako cha rehema na neema Bwana. Baba, tunahitaji neema yako. Tunahitaji kibali chako. Tunahitaji kibali chako. Baba, utuangazie Bwana nuru ya uso wako Baba. Baba wa rehema, tunahitaji kibali mbele ya madhabahu yako. Tunahitaji neema yako Bwana. Tunahitaji neema ya kipekee Bwana mbele ya madhabahu yako Bwana, katika damu ya Yesu Kristo, katika nguvu ya damu ya mwana kondoo. Baba, ninaomba nguvu ya Roho Mtakatifu izidi kutuhudumia Bwana. Izidi kutuhudumia Bwana katika ibada hii ya leo Bwana, katika damu ya mwana kondoo. Baba, ninaomba neema yako na kibali chako Bwana iwe juu ya kila mmoja wetu Bwana, katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni neema ya kipekee ambayo Mungu ametupa kwa siku njema hii ya leo. Haleluya. Haleluya. Nina furaha sana kwa ajili ya wewe ulioko mahali hapa. Nina furaha sana. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka tuangalie, tujifunze neno hili. Haleluya. Haleluya. Tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Waefeso sura ya 4. Haleluya. Waefeso sura ya 4 mstari ule wa 15. Haleluya. Amen. Kwa wanaoandika, kichwa cha somo kinasema haleluya. Kwa wanaoandika, kichwa cha somo kinasema tumia wakati uliopewa na Mungu. Tumia wakati au majira uliopewa na Mungu kwa kuweka akiba. Haleluya. Tumia wakati uliopewa na Mungu. Haleluya. Kwa kuweka akiba. Haleluya. Biblia inasema kuna wakati wa mavuno na kuna wakati wa kupanda. Haleluya. Kwa hiyo kuna wakati ambao Mungu anatupa, na huo wakati au hayo majira ambayo Mungu anatupa, tunatakiwa tufanye mambo ambayo yanapaswa tuyafanye. Haleluya. Neno la Kristo linasema katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari ule wa 15. Biblia inasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Haleluya. Basi angalieni jinsi mtakavyoenenda. Haleluya. Alafu pointi yangu iko kwenye mstari wa 16. Haleluya. Inasema haleluya. Inasema mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Haleluya. Zamani hizi ni za uovu. Sasa Biblia inasema mkiukomboa wakati, tuenende tukiukomboa wakati. Haleluya. Zipo majira na wakati ambayo Mungu ametupa. Haleluya. Tunaona katika nchi za nje huko. Haleluya. Huko nchi za nje tunaona wengine hawapati nafasi hata ya kumwabudu Mungu. Haleluya. Wengine hawapati nafasi hata kidogo ya kufanya kazi fulani ili wajipatie chakula. Hiyo nafasi hawana. Lakini sisi kama Watanzania kuna nafasi ambayo Mungu ametupa. Haleluya. Na Mungu ametupa nafasi ya kufanya mambo fulani. Haleluya. Mungu ametupa nafasi ya kufanya kazi. Tunatakiwa tuitumie hii neema ambayo Mungu alitupa kwa kuweka akiba. Haleluya. Inaweza kuwa akiba ya kiroho kama vile maombi, kulisoma neno, kulitafakari neno, kufuatilia mafundisho mbalimbali ya kiroho yanayofundishwa na watumishi mbalimbali. Haleluya. Kwa hiyo huu muda ambao Mungu ametupa wa kumwabudu Mungu ni wakati ambao wengine wanautafuta lakini hawauoni. Lakini Mungu ametupa. Tunauchezea. Haleluya. Hii si majira ya kucheza. Hii sio majira, sio wakati wa kulala. Ni wakati wa kulia mbele za Bwana. Ni wakati wa kulalama mbele za Mungu, ili Mungu akayatengeneze yale ambayo yanataka kuharibika katika taifa. Mungu akayatengeneze yale ambayo yanataka kuharibika ndani ya kanisa. Huu ni muda wa kanisa kusimama na kuomba. Ni muda ambao Mungu ametupa. Sisi kama kanisa tunaona wenzetu hawana hata muda wa kusali, hawana hata muda wa kuomba. Lakini Mungu ametupa hii neema, ametupa hii nafasi, huu wakati. Tuenende tukiukomboa huu wakati. Tuenende tukiukomboa huu muda ambao
Mungu ametupa. Haleluya! Kwa kufanya kazi kwa bidii, kwa kuweka akiba kwa wanaofanya kazi, kwa kuweka akiba. Haleluya! Unaweza kuwa hauna kazi, lakini kuna mbinu mbalimbali ya kufanya kazi ili upate faida. Haleluya! Kwa mfano, haleluya, kwa mfano, ukamwambia mtu, ukaenda dukani, ukaona mahitaji ya mtu, mahitaji ya vitu vinavyohitajika dukani au wapi, masokoni au vibandani. Haleluya! Ukaona kuna vitu fulani vinahitajika, ukamwambia huyo mtu, naomba unipe hiyo oda nikakuchukulie hivi vitu mjini nikuletee. Haleluya! Umeleta hizo vitu. Haleluya! Ukaleta pale. Haleluya! Unapoenda kuchukua, unajua kwenye hichi kitu ninachoenda kufuata nina faida ya shilingi kadhaa. Haleluya! Kwa hiyo kwenye hiyo faida unarudisha ile hela ya watu uliokopa. Haleluya! Hiyo ni mbinu mojawapo ya kufanya kazi. Na Watanzania, Mungu ametupa neema sana, neema kubwa sana. Ametupa ardhi. Haleluya! Kwa wakulima, inaweza kuwa na sehemu kidogo ya kulima. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza kuwa na sehemu kidogo ya kulima. Weka akiba hapo kwenye hiyo sehemu. Panda chochote unachokijua itaiva haraka. Haleluya! Inaweza kuwa mboga au nini. Haleluya! Ni muda wa kuweka akiba, ni muda na ni majira ya kupanda. Haleluya! Kwa ajili ya kuandaa msimu ujao. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mkikomboa wakati, mkikomboa wakati. Haleluya! Kwa hiyo tukomboe huu wakati ambao Mungu ametupa wa kufanya kazi, wa kumwabudu Mungu. Tuweke akiba ya maombi. Haleluya! Weka akiba ya kulitafakari neno. Weka akiba ya kufuatilia mafundisho mbalimbali ya kiroho yatakayo kujenga au yatakayo kusaidia katika msimu mpya ujao. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie kitabu cha Mhubiri. Haleluya! Mhubiri sura ya 3. Mhubiri sura ya 3. Ninazungumzia habari ya kuweka akiba, kutumia wakati tuliopewa na Mungu ili tujiwekeze. Haleluya! Tutumie huu muda ambao Mungu ametupa. Haleluya! Mhubiri sura 3. Biblia inasema, kwa maana kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Haleluya! Haleluya! Nasema wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa. Haleluya! Hasa kuna watu wengine ule wakati wa kupanda wao ndio wanang'oa. Ule wakati wa kupanda maombi. Haleluya! Maombi yako mbele za Mungu ni kama mbegu. Haleluya! Hasa ule wakati ambao
tunatakiwa tupande. Wewe ndio unaanza. Haleluya. Wewe ndio unaanza kung'oa. Maanake majira yatakupita. Wakati ambao Mungu amekupa upande utakupita. Matokeo yake utakuwa unaomba, utajiona Mungu hajibu, utajiona Mungu hanisikii. Lakini kumbe umeuchezea ule wakati ambao Mungu amekupa. Haleluya. Maanake unapochezea ule wakati au ule muda ambao Mungu amekupa, unapochezea, hujui majira yajayo, hujui wakati ujao. Kwa hiyo huu wakati ambao Mungu ametupa wa Watanzania kumwabudu Mungu, wengine hawana hii nafasi, wengine hawajapata, mataifa mengine hawajapata hii neema, lakini sisi tumepata, alafu tunauchezea. Haleluya. Jamani, tukomboe wakati, tupande na tuyang'oe yale ambayo adui ameyapanda juu ya taifa letu. Tutengeneze pale ambapo pameharibika juu ya taifa letu. Haleluya. Nasema wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Watanzania tumepata nafasi. Haleluya. Mungu amemtumia rais wetu ya kwamba uponyaji wa taifa unapatikana kwa Mungu, unapatikana madhabahuni pa Mungu. Kwa hiyo rais wetu akajua kuwa madhabahuni, kanisani au madhabahuni pa Mungu, kwa Mungu ndiko kunakopatikana uponyaji wa taifa. Maanake tunapochezea huu muda ambao Mungu ametupa, tutachekwa na wengine, tutachekwa na mataifa ambao wamekosa huu muda, tutachekwa na wale ambao wamefungiwa ndani, hawana nafasi ya kumwabudu Mungu, hawana nafasi ya kumwomba Mungu, hawana nafasi hata kujifunza neno la Mungu kwa pamoja. Lakini Mungu ametupa hii neema, tunatakiwa tukomboe, kwa sababu Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake. Haleluya. Hata hivyo kuna majira ya uponyaji juu ya taifa la Tanzania. Kuna majira ambayo Mungu ametuwekea. Haleluya. Kwa hiyo huu wakati ambao Mungu ametupa, tutumie kuweka akiba ya maombi, akiba ya kulitafakari neno la Mungu. Tuweke akiba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Haleluya. Wa Tanzania, ni wakati wa kuomboleza mbele za Mungu. Ni wakati wa sisi kulalama mbele za Mungu. Mungu akatuponye na hili janga linaloikumba dunia. Mungu akaiondoe kabisa juu ya uso wa nchi. Haleluya. Mungu akatuponye na hili janga. Ni wakati wa kuomboleza mbele za Mungu, kulia mbele za Mungu. Haleluya. Ni wakati wa kulalama na kulia mbele za Mungu, ili Mungu atuepushe na hili janga, ili Mungu atuepushe na hili linalolikumba taifa na dunia kwa ujumla. Haleluya. Wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia kwa